Priscilla Tango, mimi mjasiriamali, mkulima na mkurugenzi wa Garden Fresh. Garden Fresh tunajishughulisha na shughuli za kilimo cha mboga mboga. Tunatumia teknolojia ya kisasa cha kumwagilia kwa matone na vile vile tunalima kwenye greenhouse. Tunalima mazao yafuatayo: lettuce, pilipili hoho za rangi kijani, njano na nyekundu, vitunguu na nyanya. Wakati nataka kuanza kulima, nilitafuta mtaji, nikapita kwenye mabenki tofauti, nikawa naambiwa sina fixed income, na vile vile hawaamini kwenye kilimo kwamba utaweza kurudisha hiyo loan, sana sana sisi wakulima wadogo. Nikaenda kutafuta loan kwa mtu na nikamwelezea, akaona hiki kitu kinafanya kazi. Kitaaluma mimi nimesomea sheria, niliingia kwenye kilimo baada ya kutaka kubadilisha career. Nilivyokuwa na kuwa sikuwahi kuwaza kama nitakuwa mkulima. Lakini baadaye ilikuja ikabadilika na nimejikuta na lima na ninafurahi. Priscilla amekuwa na nia ya kufanya kilimo. Akaja Taha baada ya kusikia pia tunatangaza kwamba kilimo cha mazao atakacha kina faida kubwa sana na kinaweza kubadilisha maisha ya vijana. Lakini ni mbadala wa ajira. Kwa hiyo baada ya kusikia hayo akaja kwetu akaomba ushauri, tukampa ushauri, tukampa utaalamu na tukampa mtaalamu pia. Akaanzisha shamba Njiro. Kwenye kilimo nimeingia kama adventure. Nilivyoingia sikujijua yani kama vile itakuja kuwa biashara. Lakini jinsi baada ya kuingia ndo nikaona opportunities ziko nyingi. Sisi tunajihusisha na usambazaji wa pembejeo za kilimo pamoja na teknolojia mbalimbali za kilimo. Priscilla tumejuana naye kwa sababu amekuwa ni customer wetu na alipenda kulima kwa kutumia teknolojia za mbalimbali za kilimo, ikiwa ni kilimo kwa kutumia njia ya greenhouse pamoja na drip irrigation. Faida kulima kwenye greenhouse, una uhakika kwamba utavuna. Na vile vile unaweza ukajikuta unaweza ukavuna mpaka miezi sita mbegu hiyo hiyo moja. Kwa hiyo uzalishaji wake unakuwa mwingi zaidi ukilinganisha na huko nje. Tulimfanyia training, tukamfundisha nini cha kufanya ili aweze kufanya uzalishaji mzuri. Tulipomfundisha tukawa tunaendelea kufanya follow up, kwa sababu hatuishi kumfundisha mkulima tu, ila tunafanya pia follow up kuhakikisha kwamba anachokifanya shambani ni sahihi ili aweze kufanikiwa. Nimefanikiwa kulima kwa kutumia kilimo cha kisasa cha umwagiliaji. Ina maana mimi sitegemei mvua wala sitegemei msimu. Kwa hiyo mimi naweza nikaangalia muda ambao bidhaa zinakuwa adimu, mimi ndio wakati huo nitakuwa navuna. Mwanzoni tulivyoanza tulikuwa tunaenda tunaongea na wateja wetu, kwa hiyo tunaingia kwenye mkataba wa makubaliano tunawasupplya. Sasa hivi kwa vile tumeona tunaanza kukua, tumetafuta agent, kwa hiyo yeye ndio atakuwa na deal na masoko ili tuweze kufikia wateja wetu pande zote. Napenda kununua kwake kwa sababu bidhaa zake nzuri. Zina uvumilivu, haziuzi mapema. Tunafurahi sana kufanya kazi na wakulima ambao wanalima kisasa, ambao mmoja wapo ni Priscilla, kwa sababu yeye anatuwezesha kupata bidhaa ambazo zina ubora wa hali ya juu, kwa sababu kitu ambacho Fast and Fresh sisi tunazingatia kwa umuhimu sana ni ule ubora wa bidhaa ambazo zinamfikia mteja. Kwa hiyo sasa hivi tumeweza kufanikiwa sana kwa sababu ya hawa wakulima ambao wanatumia mbinu za kisasa na wanaweza kuzalisha na tunaweza kupata zile bidhaa zetu kwa muda na wakati ambao sisi tunauhitaji. Taarifa napata Taha ya masoko, alafu nyingine namtuma mtu au mimi mwenyewe naenda sokoni kuulizia. Hiyo sasa ndio imenifanya na mimi nijifunze kwamba natakiwa kabla sijaanza kuweka mbegu nifanye cost zangu zote, kwamba yani nijue at the end of the day mimi nauza shingapi, na kwamba na stick kwenye hiyo hiyo bei yangu. Priscilla sokoni anapata bei nzuri sana. Akienda sokoni anapata bei nzuri sana kwa sababu elimu yake inamsaidia kuweza kujadiliana, ku negotiate, ku bargain bei. Tulianza naye kwa na greenhouse moja, baadaye akapenda kuongeza production akaenda na greenhouse nyingine. Kwa hiyo tunaona anafanya vizuri na akafanikiwa. Nimeweza kuwa self employed. Nimeweza kuajiri watu. Nimeweza kuongeza mtaji wangu kwenye kilimo na naona
kuna tofauti nilipotokea na ninapoelekea. Ni mtu anayejali kufanya kazi. Alafu pili nimenufaika kwa sababu kipato ninachopata napata kupitia yeye. Bila yeye nisingekuwa najua utaalamu labda wa kuotesha mbegu ile mpaka kuhudumia mpaka tunakuja kuvuna hivi. Kwa hiyo kuna mambo mengi nimepata kupitia kwake. Kwa Priscilla mimi nimeona kweli kilimo kinalipa na kinaweza fanyika kama biashara kwa sababu hata alivyoanza mwanzoni yeye alianza tu kama kuzalisha. Lakini through kuzalisha na soko alivyolipata akaona kwamba ni kitu anaweza fanya kitu kingine extra. Ndio akatafuta ile kama anataka kufungua senta yake ya market, vegetable market center, kwamba ana collect mazao na matunda kutoka kwa wakulima wengine au anauza iwe kama ni center ni special market kwa ajili ya vegetables peke yake. Tunataka tufike point ambao wao ndo wanakuja sasa kwetu kutupa oda zao. Si tusiwe tunawafuata. Kwa hiyo na hii hapa inatuforce tuwe na vegetable shop. Ambayo hiyo vegetable shop tutakuwa na section mbili ya wholesale na retail. Hata mjini unaweza kulima. Huhitaji kwenda mashambani mamia makilomita kutoka mjini kwenda kulima. Kuna teknolojia ambazo zinaweza zikakuletea uzalishaji sawa ambavyo kama ungekwenda kulima maekari mengi huko vijijini. Soko lipo, la muhimu ni kuwa na mpango mzuri wa masoko pamoja na mpango mzuri wa uzalishaji. Utaweza kupata soko nzuri na biashara nzuri. Kwa hiyo Priscilla awe mfano kwetu sote, vijana wote ambao tunaishi mjini pamoja na wanawake wote ambao wachukua mkopo. Kilimo cha mboga mboga kama anachokifanya Priscilla kina faida mbili. Moja, kwa vijana kuna uwezekano mkubwa sana wa kuanza shughuli hii ukiwa na mtaji mdogo. Lakini pia kina faida ya kubadilisha maisha ya mtu ambaye anajikita nako. Lakini pia kina uwezekano mkubwa sana wa kukua na kuwa na biashara kubwa ambayo inaweza kuleta faida pamoja na ajira. Kwa Priscilla kama tulivyoona, ameanza kidogo lakini ameweza kuajiri na watu wengine. Mboga mboga sawa sawa na kilimo kingine kina uwezekano sana wa kutengeneza ajira kwa yeye anayefanya, lakini pia kwa watu wengine ambao watahusika kwenye mnyororo wa thamani kuanzia kupanda, kuvuna, kuuza mpaka inapofika jikoni na kuwa chakula kwa ajili ya mtumiaji. Kilimo.